It is the first thing to happen in Laikipia. Hatujai kuwa na kitu kama hiyo since tujue football inaitwa nini. But kwa uongozi wa His Excellency Joshua Irongo and Madam CEO hapa, able tukawa na wao pamoja. We started during the Governor's Cup and iliisha vizuri kabisa without any problem. And we are very happy kama FKF kuwa tunajumuishwa na county government ndio tuweze kukuza talanta. Kuanzia hii weekend watakuwa kwa field, but pia hawataanza na level ya juu. Wataanza na ligi yetu ya kinadada, na ligi yetu ya watoto, na ligi yetu ya sub-county league ambayo inachezwa Laikipia mzima. Na wale wengine, wale seniors, au nae wataendelea kuchezesha hizo ligi za juu, county league na regional league na division 2. Tuko na timu wamesomeshwa, na kwa hivyo Laikipia sasa itakuwa even ku export the referees, na ndio tuko na wengine na wengi, na leo hii tuko na grade 3 na tunaendelea, na tumekubaliana vile watasomeshwa advanced course ya grade 2 alafu ndio grade 2 na alafu baadaye tuweze kuwa na grade 1, ya kwamba tunaweza even kuwa na teams na referees zile zitakuwa hapa, marefarees wale watakuwa hapa, hata wanaweza kuchezesha ile international games na au kurefaree the international games. Na kwa hivyo we are happy and proud as Laikipian that this is the first time. Hii ni mara yetu ya kwanza mambo kama haya kufanyika, na tunataka kuhakikishia vijana wetu bado tunaendelea kuwashikilia, na kama vile tulisema ya kwamba sports as a county we are going to sponsor to support and promote talents, na hii ni mambo ya mpira na mambo hata ya athletics, tutafanya hayo yote. Na hata na leo mwaka huu ndio tutaanza kununua basi moja, tununulie vijana wetu, so that even wakati wanaenda away game they will not even at all at any one time struggle to get the facilitation ya transport, at hawana nauri, hawana hii